tatizo la kisiasa, lakini kuna matatizo pia yanahusiana na hali ngumu ya maisha. The cost of living imeenda juu kabisa. Bei ya vyakula viko juu, bei ya vyakula ikienda juu, na pia bei ya school fees pia nayo itaenda juu. School fees ikienda juu, utakuta mambo mengine pia nayo yanaenda juu. So haya mambo yanatuhusu sisi kama wa Kenya. Na kile ambacho tungeweza kuuliza ni kwamba iko nafasi ya watu waweze kuzungumza. Iko nafasi ya watu waweze kukubaliana mambo mawili matatu. Kila mtu alipewa nafasi yake. Serikali ikapewa nafasi yake ya kuweza kufanya kazi, nao wale ambao wako katika upinzani walipewa nafasi yao ya kuweza kuhakikisha kwamba serikali inafanya kazi yake. Sasa kila mtu anafanya kazi yake. Hii kazi ikiweza kufanyika, Mkenya wa kawaida ataweza kupata manufaa. Lakini iwapo utajipiga kifua useme tutaenda barabarani, haya maafa ambayo yametendeka, watu ambao wamekufa, na tunapeleka risala za rambirambi katika familia hizi, haya mambo si mambo yanafaa kuwa yakifanyika katika karne hii ambayo tuko. Wakati wa Kenya walienda kupiga kura, hawakuandamana. Walienda mmoja mmoja, wakaenda wakasimama katika laini wakiwa wamenyamaza, wakachukua vijikaratasi vile vya kura wakaweka pale na wakaenda zao nyumbani. Kura zikahesabiwa, zikamalizika, ikasemekana aliyeshinda ameshinda, ambaye hakushinda pia naye hakushinda. Na Wakenya wakatulia hivyo. Sasa mambo haya mengine yanakuja baadaye, ya tunendi barabarani, tunendi tukashindikize, tukaseme sijui nini, mpaka ile agenda inapotea, haijulikani ni agenda gani tuzungumzia kuhusu uongezekaji wa hali ya maisha, ama tuzungumza mambo ya sava, tuzungumzia nini haswa. Sasa ombi langu mimi ni kuuliza haya maandamano yaishe, tutafute njia zingine mwafaka za kuweza kusaidia kukuza nafasi na kukuza hali za maisha za watu. Ukiwa na amani, kila mtu ataenda kujishughulisha, atafanya kazi yake na ataweza kupata riziki yake. Wakati kuna utulivu, kila mtu ambaye hata kama hana kazi ataweza kufikiria mbinu za kuweza kusaidika hapa na pale. Kuhusisha vijana katika hali ya uhalifu, kuhusisha vijana katika hali ya siasa za kurusha mawe, kuwatoa kule na kuleta hamasa zao ziwe ziko juu, haisaidii chochote, haisaidii katika sehemu yote. So ombi langu ni vijana wasihusishwe na wasijihusishe hata kidogo. Tunaomba amani nchini Kenya, kwa sababu bila amani hakuna kitu chaweza kuendelea. Mmeona juzi kumekuwa hacked system za serikali. Inakuwa wengine wanasema sijui ni nchi gani, wengine nchi gani. La muhimu, tunaomba amani, kwa sababu bila amani hakuna kitu chaweza kuendelea katika nchi yetu ya Kenya. Na tuogope sana, kwa sababu nchi zetu zote zimezunguka nyingi hazina amani. Somalia hakuna amani, Sudan hakuna amani, ukiangalia Rwanda mambo ni hivi hivi, ukiangalia Zaire mambo ni hivi, ukiangalia DRC Congo mambo kidogo. Kwa hivyo tunaomba kupatikane amani, kwa sababu amani itakapoharibika Kenya, Afrika mzima itakuwa ndani ya matatizo. Na kurejesha amani ngumu sana, kuvunja amani ni rahisi, lakini ngoja ivunjike. Utakuwa unatamani afadhali hata uongozi mbaya kuliko kosa serikali. Alikuwa Muislamu. Alishwa hapa Kika, tuna misikiti zaidi ya 10 hapa Kika. Lakini huu ndio msikiti wa kwanza upande huu wa barabara. Wafadhili na pia aliyefungua msikiti huu kwa pale. Alafu baadaye hapo kutaadhiniwa. Sio Waislamu. Nataka kuwaambia, ilikuja kila msikiti itacheza pati yake katika society. Tutajua Waislamu ni wangapi. Niko mimi na Abu Rafiq, mstadhi wa Murang'a County. Mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika msikiti, government ni mzee wa heshima na ni mzee wangu na menta wangu
mzee. Ili kama kumbukumbu. Tumeiandika chini ya alitupa eka 10. Huyu mzee tunaomba bwana kiongozi wa Mwangi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi. Kama uko na nafasi unaweza kuhukumiwa ala bila kusawazisha kadi. Lakini kazi itaendelea baada ya kufungua rasmi na kuhakikisha kwamba kuna kitu kikubwa kama dua. Wakatuma salamu. Mwambieni kwamba kuweza sisi kuwa miongoni mwa wale tulioshiriki katika jambo hili. Tunashukuru sana. Tunathamini sana. Na hizo hisia zitarudi pale tutakaporudi inshallah na tutaji. Tuna wazee kama kina Taira. Let me assure you owner. Fadhila Tukavi. Mwangi licha kuwa alikuwa town clerk, yeye pia ndio chairman wa kwanza. Amesema tukieke kitakata. Kuna kate ndogo pale.